Hawayuni. Unajua huyu mtu mweusi hapa amenikubusa mwalimu wetu wa primary. Na unajua huko mashabani kila kitu ilikuwa invanakira. Hata kufunzwa ilikuwa ni Kikuyu. Mwalimu alikuwa anaingia kuwafunza science anaongea na Kikuyu. Kuwafunza mathematics anaongea na Kikuyu. Hata Githoko anaongea na Kikuyu. Mwalimu alikuwa anaingia hivi kwa darasa anaangalia hivi anasema Mariega. Mariega. Omode togodoma igrisi. Togodoma igrisi. Togodoma naonsi. Togodoma naonsi. Kui. Kui ni mfano wa naonsi. Kui ni mfano wa naonsi. Kuli karipu na waki ya goku huitwe siti daoni. Haya. Dau gatea. Huti karibu na wakinya boko gwito siti daoni sutu. Wewe, my dear. My lover, Leweta wa my lover. Kedua nieke aku bakwe gai na siti hati dole aku. Aya. Akia muku ya ni mifupa. Inaweza tegeneza kasupu. Unaonekana umeshakamka sana. Nakwambia nasikia raha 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 papa kule nasikia niko mwepesi. Goja goja goja. Ndio. Are you normal? I am mono. Niko sawa, niko sawa yani. Dada dada dada. Ndio. Hebu kuja hapa. I hope you have not done what I'm thinking. Haikuwa ni what have I done you are thinking. Naona ni kama umefanya KK. Hiyo ni nini? Kukunywa kidogo. Wewe you are very wrong. Actually nimefanya kitu inaitwa NKS. Hiyo ni nini? Nimekunywa sana. Wewe mukiwa na nani? Mimi nimefurahi sana. Dada yangu. Unajua nimepewa haka kasoda. Na nani? Sina joro. Goja, joro. Eni. Habureta. Amekupea hii. Ndio. Na ukakunywa. Sana. Waraigua tea. Amekupea huko nyuma. Pale kwa kasoko. Akakwambia ni soda. Ni soda ma. Na ukakunywa. Nimekunywa sana. Dada yangu. Ndio. Hii ni soda ya watu wakubwa. Ai. Kwani sisi ni watoto. Dada yangu. Ndio. Si unajua sisi ni wage thomos. Na hii maneno tufai kufanya. Na wewe unaendelea kufanya tu. Nimeanza kuonyeswa. Umeonyeswa nini? Dada yangu. Ndio. Kupiga 360 degrees. Iyo iyo 360. Gai. Hii ni figure 8 naona hivi. Umeaza kufunguka vilivyo. Itare hadro. Gai. Haka ni kasura. Kwa nini? Haki ni kasuri. Nitabia joro aletage tu soda triki. Dada yangu. Kana kaje kasura. You are a chick. Kasui. Ape, I feel good. Tererererererere. I know I would now. Tererererere. Ape, I feel good. Tererererere. I know that I would now. Tererererere. Feel good. Feel good. Kama ujinga ingekuwa pesa. Ndio. Ungekuwa Bill Gates. Lakini. Ndio. Unajua. Kuna wajinga wawili. Wagani na wagani. Wakuzaliwa na wakujifanya. Wewe ni mgani? Mimi ni wa plastic surgery.
Oi. Ape nimekuwa kama samaki. Sasa ni nini? Si ni kuiba. Ape nimekuwa kama samaki. Nisiyoyaweza. Kama nitaka nili hapa ni amaza. Ate kama kama bati ni mwenzenyu nilivyokosea. Oye. Siku hizi ujaja ni kama kukunywa supu ya pweza. Oye natomi ini ya maneno walienda kwa hile zamani. Oye. Ukiwa mujaja siri niko chapiwa ni ya dani. Eguwa raka siri. Ini roya kumimi, roya kumimi, roya kumimi. Ni wasie wena dasa ko roya kumimi, roya kumimi, roya kumimi. Oh yeah, oh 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 oh. Shuka usipupu. Roya kumimi, roya kumimi, roya kumimi.